Most of our jobs here every single day. All you have to do is very simple. Make sure you're here, watch my videos, watch my lives, send your CV out as much as you can. Ya tatu, chukua CV yako nitumie kwa namba yangu. Namba yangu ni 0702622961. Na useme nyawe check CV yangu. I do something called CV reviews. It's a matter of checking CVs na kuambia kama CV yako iko sawa, and I don't charge. Okay, I do it free of charge. So unachukua tu CV unatuma kwa namba yangu, unasema nyawe check hii CV niambie kama iko sawa. Kama ni ya mtoto wako pia unasema check, tunaangalia. Na pia kama uko na CV unataka kutengenezewa CV na sisi, tunaweza kutengenezea, you know. So Waithera, sasa. Hi, sasa. Hi Waithera. Hi. Mzuri sana. How are you doing? Jana uliingia kwa live ukasema unataka kusema kitu. Na kusikia, okay, jana ulipotea, lakini leo umerudi. Yeah. Oh, no worry. Sasa niambie, what's up? Okay, nilikuwa nataka kusema, kuna wasi wenye wanaenda interviews, like, you guys are making us not get those jobs, because kama leo nilikuwa nimeenda upper Tao, African Mirage, walikuwa amenitia interview, so like tulikuwa around like I think 6 people, but different, like kazi different. So like kukakuja like some 2 ladies, I don't know, like ni kama waliambia na mabishte zake there is a job there. So like kuna ile adi, I think huyo HR ama sijui mwenye hapo alijam, because walikuja kama wamevaa jeans. Do you know, like kuna venye unaweza vaa ukienda interview hadi unakaa tu presentable. So like walikuja anasema ati tumekuwa referred na bishte yetu, and the HR ako like it's okay, no problem. So like alafu akauliza what do you want, anasema ati tumeambiwa tukuje interview, and she's like you don't have documents, you just there like umesimama, ati tumetumwa. So like she was saying at least go there, hata kama umekuwa referred, just dress on like you know official, beba documents, alafu go explain yourself. Si kwenda kusema ati nimetumwa, what is nimetumwa, just go like speak yourself vizuri. Yeah, so okay, I wanted to tell people like hata kama umekuwa referred, just be, you know, just kwa civilized to kiasi. Jumia, I'm sure wasi wangepata job, but ile formation walikuja nayo, it was like kind of disappointing. Do you imagine that is the first impression umemake kwa hiyo mse? So hata akataka kukupeleka kwa employer, atakuwa like ai wanaweza choma. Yeah, okay, but interview, okay, it was not like aka interview, but tuliambiwa wata you know get back to us, so I'm waiting. It's my first interview actually. What position? So I was kinda happy. What was the position? Nilikuwa natafuta waitress. All right. Yeah. All right. Yeah. So what do you mean ukisema haikuwa interview? Okay, like tulikuwa tungoje clients, alafu akukuja like at that time. So you know they recruit for people. Okay. So hakukuja that time, so like they asked us some questions, alafu wakachukua CV zetu, wakatuambia like wametumia client, alafu they'll wanted to call back. Jo, I think your position tulikuwa watu wawili. Okay, that's good. So at least umepata mtu alienda African Mirage, and that's why there I've been reading jobs by African Mirage. Hebu tuambie ofisi zao ziko wapi, na walikureceive aje, na walikwambia procedure zao za kutafutia watu kazi ziko vipi? Okay, like wako opposite Bazaar Plaza, hapo inaitwa Kitamu House, third floor, suite 13. Okay, me according to me naona wako fiti juu, like they thought that wamekutafutia job, like wamekuconnect na client, it's something big. Alafu though like wanakata salary yako your first month, wanakata 60% of it.
which I think is fair juu kuna kampuni zinakata up to 180, you know, alafu pia wako na option like you can split it to the first month na second month, so kwa like 30 first month ukatwe 30, second month ukatwe 30, which I found it like it's a bit, you know, fair. Yeah, it is, it wako is poa, wako friendly. It is wako na registration. Na registration, do you need to pay something before? Ama ni after kazi? No, no, no. Niyo tu kipata job after ilikuwa salon ndio unatuma. Na kama unataka kuwa member wao, kuna membership hiyo, unalipa dhao. So anytime they get a job, watakuwa na kurifa. But hiyo ni optional. You can as well choose as kuenda kwa website zao, unaangalia job alafu una apply. That way is much easier. All right, so that means African Mirage, kuna registration that is 1,000 kuna taka kuwa member, na that means wakipatia kazi unakatwa 60% of your first salary, inaweza katwa mara mbili. So that's the information. Jana kulikuwa na watu walikuwa wanauliza kama African Mirage, kama African Mirage ni legit, ndio hii tumepatiwa information. So if you didn't know, nikisoma kazi ya African Mirage ndio ukijua. All right. I love the fact that you mentioned vile watu wana dress up, because I've also encountered that professionalism. I don't know kama mimi nimekaa na Gen Z sana mpaka nimekuwa easy kiasi. Mimi nimekuwa easy kiasi on dressing. Yes. Even with my staff, I'm a bit easy, but I have a HR who says no. I'm a HR. I think it's because I no longer work as a HR, so I'm kind of easy because I've become also an employee. But I think HRs work like a panel to address vizuri, what to address vile inafaa. So I understand and I agree. What to have a vizuri? Mwacha kutuchomea mkienda huko nje. By professional mkenda interview. Kwa mevaa jeans. Step up with Jera. Imagine unavaa ragged na unaenda interview. Yes, true. So stick up na usitoke. Stick around. Ni kweli. Usienda mahali wa idhira. Yeah. Okay. All right. Ni mwana maswali mnauliza za CV. Wacha nijibu. Kuna watu wananiuliza Nyawe. Inaweza lipa CV pole pole. Yes, you can. Guys, kupata kazi, can we get to 10k? Si tutap tufike 10k? How about tufike 10k? Tutaanza kuhang. Let's get to 10k. Everybody tap. If someone hajamaliza, can he or she have a CV? Msema, CV ni ya everybody na kila mtu. Mi hata kama ulifika class 2. Si form 2, class 2. Hata kama kuingia shule, hata uji mlango ya shule iko wapi. Everyone must have a CV. Ni kama kusema, kama mimi sikuzaliwa hospitali nafaa kuwa na ID. You get what I mean? Because every Kenyan must have a CV. Musema, everyone looking for a job must also have a CV. That's the purpose of a CV. And yes, if you want a CV, tuweza kutengeneza a CV. We do CVs and that's what I love doing. But then guys, if there's anything that I wake up to do, sleep to do, sleep after doing, is making of CVs, you know. I love that because I know how impactful that can be for your life. And I know that CV inaweza fanya utume, yani inaweza fanya ukose kazi. For a very long time unaweza kaa kwa nyumba. Umetafuta kazi, umefika mwisho. Na si ati uwezi pata kazi, but because of the CV you're sending. If you want to know kama CV yako iko sawa ama kama CV yako iko sawa, tuma kwa namba yangu, sema Nyawe check my CV. Imagine taangalia CV yako na ni bure tu. Na nikupatia feedback. Now, if you want us to make you a CV, we can do that for you at the rate of 2K. And we give you what? A cover letter pia bure. Na pia ukituma CV, make sure unatuma cover letter pia. Sindo? And Miss Nuva, yes, I do. Yes, I do. I'm always confused if one should walk into an interview with short dyed hair. What do you guys think? Nana ataka kujibu June. Anauliza kama uko na nywele fupi, umenyoa na uko na dye, kama hiyo ni official. What do you guys think? Me have become a millennial Gen Z.
wrong person to respond to these questions nowadays. Kitambo would have been like, no. Someone respond to that. Short hair dyed. What do you guys think? Official or not? Hi, Miss Nyawi. Nona Miss Kinyanjui. Hi. Electrical engineer. Nimeona kazi unatafuta. I need you guys to get to 10K. So keep tapping. Keep tapping. After interview, remember to do a follow-up email to show your interest. Thank you so, so much. Hi, Nyawi. If you're told to send CV only, can one write us an email or just send the CV? If you're asked to send the CV only, no kona cover letter, what you do, copy the wordings of the cover letter, itumie kama body of the email, and then attach your CV and send. Okay? As long as it's neat and well-kept, mambua hivo. Let me see what else. Not official. Gasheria amesema hiyo si official. Nyoa hiyo nywele. Mami amesema no. Mambo nyoe nywele. What is the name ya company Waithera is talking about? Nitajibu. Atakujibu tu sahi. Yes, on my side, I think so. Yes, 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 it is. I just keep it black. Hey, okay. I don't know. I want to hear more of your answers. What do you guys think about short dyed hair? Is it official or not? That CV unapatikana wapi for you to make that CV for me, please? Kama hauna CV na unataka kutengenezewa CV, nipigie simu tu sahi. Kuna mtu kwa ofisi atashika hiyo simu yako. Piga namba 0702 622 961. Mwambie nataka unitengenezee CV. Atakutengenezea. Atakwambia kile anataka umpatie na atakutengenezea CV. Na kama uko na CV na unataka kujua kama CV yako iko sawa, chukua hiyo CV, send it to that WhatsApp number 0702 622 961. Colored dye kidogo kuna vile I give. My daughter is always saying I give. It depends with the color. You'd rather keep the hair black. Ukishaingia, learn the policies and act accordingly. Not official, not official unless it's black. If you hear airport operator, okay. I just want it black. Okay. Okay. Dye color matters, just wear weave. Then you keep at a job, walk like a queen. Oh, that's a good one. Yeah, I like that. Tunambua na kefa, uvae wig. Ukipata job, unezeka wig chini. That's a good idea. Sindio, that's a good idea. For the first time, I don't know. For the first time, I honestly don't know. I honestly don't know. Jobs ingine we apply, but no response. You move on. Mimi niko na dready. I have been profiled mara two mob. Dye color matters. I think also pia mimi nitasema hivyo. Dye color matters. Blondie, burgundy, brown have personalities attached to them. Hey. Blondi ni blondi, vile tu iko. Bagandi nayo. Brown nayo. Honestly, I don't know. I don't know about dyed hair. Not dyed. I honestly don't know. I'm going to ask a few of the HRs this question. The next time I'm networking with HRs, I'm going to ask this question. I just want to hear what their response is on this. I honestly don't know. I know if you put too much color, it's an issue. I kind of feel brown is okay. I kind of feel black is okay. Yellow for some people. There are people who look good in yellow. There are people who have red tips. And it looks so good. And then they do a suit. And you don't even see the hair. I think the idea is to be safe, not to be profiled. Or rather, I think the best thing would be wear a wig. Wear a wig ukienda interview. I think so. Honestly, for the first time, I don't know. I'm no longer a HR. I went na week kwa interview, then after nilipata job, I asked kama iko shida kwa reporting, after reporting. Aha, I will remind you, please do. The next time I'm networking with HRs, I just want to remember to ask that question. Short hair, blonde, in fact, I'm going to ask them. We'll get an answer tomorrow. I have a meeting tomorrow, so nitauliza maswali. What do they think about that hair? And I see lots of people have different answers. The people saying black, nyawe ushakuwa Gen Z. I think nishakuwa Gen Z.
Yeah, because I remember like today I walked into the office and customer service, this lady, customer service, she had her hair is black, I'm a shave, and then it was rugged. I touched her hair, I was like, I love your hair. And she was like, you're the first boss who tells me my hair is beautiful. And I'm like, yeah, but it looks good. So I am a Gen Z, I guess. I am a Gen Z. On my side, I'm okay with it. But not every HR will be comfortable with it. So, yeah, maybe that's why. Let me see, Joy. See, Joy. But I think better safe than sorry. Better safe than sorry. Yeah. So, tumesema nini? Kama wewe ni mgeni, ebu andika newbie. Kama hii ni siku yako ya kwanza na unashanganya, wewe ni aje? I know. I understand. So, are we looking for jobs? Tumefika 12K. I love that. That's good. Are we looking for job? Let me know what job you're looking for. This is not meant to be a very long live, eh? It's just going to be a short one. Alafu tulale, tuamkie kesho. Kumbuka, next week on Saturday, we have a virtual class. Kama umeanza unataka kufanya kazi remotely, na uko na interest ya kufanya kazi, umechoka kufanya kazi kwa ofisi, you want to know where to begin, opportunities, watu upata wapi, you know, skills gani unahitajika, unaweza jipanga vipi, we have a class. Itakuwa next week on Saturday. Itakuwa next week on Saturday. If you want to know more about that class, call any of my numbers anytime, any day. Talk to the customer service team and they'll tell you, they'll give you the details. Sawa sawa. Pia, tuko na meet and greet that's happening anytime in the month of May. Now, there's a group dedicated for meet and greet. If you want to meet me, if you want to have a sit down with me, ask all the questions you have, you know, it's going to be a day in the month, one of the weekends this month. So maybe the last to the last, most likely the last weekend of the month. So if you wanna join, there's a group, chat my team, make a request to ongeza kwa hiyo group ingia. We have so many groups to share opportunities. If you were interested, get in touch with my team and pia utaongezwa. Na pia nimesema kama wewe ni mgeni, umetafuta kazi, umechoka, you want me to help you get a job, nitumie CV yako na useme Nyawi, check CV yangu na nitafanya hii. Hivo, si ndio? Na kama wewe uko kwa ofisi na una time ya kufanya application, nita advise ensure you have an optimized LinkedIn. It makes it easier for you to get opportunities. You don't have to keep sending your CVs every single day, si ndio? That's working for most of my clients. Wenye wako na kazi mzuri mzuri, they want to grow, LinkedIn inawasaidia sana. Don't forget to ask about dreadlocks too. It's always an issue for me in all interviews I attend. Ah, okay. I think it depends on the personality of the HR you meet. There are some that are like me. They're like, hey, your dress looks good, you know. And there are some that are like, ah. But I think stereotyping out of dreads and hair, that should not even be in existence, you know. Why would you? Why don't you look at what I bring on the table? Value, man. My brains. My time. You know, why are we looking at hair? HR, kama uko hapa, mbona nywele ni shida? Should not be an issue. If someone dresses well, they shower, they are clean, they are neat, I think hair should not be an issue. Then kuna dreads na kaga fiti, si ndio? Eh, but anyway, I'm a Gen Z, so what do I know? So anyway, are we ready? Oh, Waithera, sorry, Waithera. Mepatia watu advice, wapatia parting shot wakienda kutafuta kazi. I love the fact that umetuambia African Mirage is real. Umeenda kwa ofisi zao, kuna mtu ameuliza ofisi zao ziko wapi, kama mtu anaweza walk in na walikureceive, and thank you for the tip because I think wewe ndio umeletea motion ya appearance which is good also. So tupatie parting shot kabla nisome kazi tatu sita kumi ishirini, you know, then tulale. Okay, sijui kama kuna walk-ins, okay. Lakini unaweza try juu nikiwa hapo, like vile tuliko hapo, ulikuwa unaona msee ameingia, alafu like kuna hiyo pepa, unaona like ukiagree na hizo terms unaandikiwa pepa, alafu unatumwa kwa client. So kama kuna dem alikuwa cleaner akatumwa Mombasa Road, sijui Next Gen Mall, alafu akaandikia ofisi yenye ataenda like sasa kumeet the client wao aanze job. Kuna wenye, kuna mabarista walitumwa Eastleigh, na kuna I think waiters wawili walitumwa
Parklands. So for us tulikuwa Karen, ni venye client wetu hakuwa, but alisema ata meet na sisi. I think kesho or I don't know when, ndio I decide. So I think ni, for me wako legit, they are good people, they are, you know, like si wale wasenya nendanga lafu na feel uko intimidated. Wako welcoming, although kuna, wako wawili, but saa kuna yo mmoja we. But anyway, kama uko fiti, sidhani atakuwa harsh on you. Juu mimi ni hali ni receive na hata kama alikuwa harsh, as long as uko na like, you know, uko tu poa, like we tu, I think hao tu wanaangalia dressing code. Like venye tu unajibeba mwenyewe, they see like kama unaweza leta value ama uwezi leta. Yeah. So people can go try. Kwanza wa mabarista, waitress, waiters, na pia nilisikia wanatafuta watu wamefanya supply chain management. Nikiwa po aliniuliza juu location, nimefanya degree. Sijui kwa wapi. So mimi nimefanya degree but sija graduate bado, so sina cert. So like natafuta side hustle. So vile aliona shule nimetoka, akaniuliza, na shule yenyewe kuna watu wamefanya supply chain? Nikamwambia yeah, but at the moment sijui. So akasema like ukipata mtu unaweza mwambia akuje. So pia wenye wamefanya supply chain they can try. Yeah. Yes. So kuna mtu anauliza iko tao wapi? Nataka umweleze tena. Kuna mtu ameingia too late. Kampuni inaitwa African Mirage. Kushis can kusoma kazi zao. I know umenisikia. Yeah. So wacha tupatie location. Unaona, okay, the best place ni, unaona ukiwa Baza Plaza. Before ufike Baza, kuna hiyo barabara imepanda hapa. Like, imena, kuna hiyo barabara ime. Okay, I don't know how to say. Inaenda on, okay, unapanda na hiyo barabara, ndio uingia entrance ya Baza. It's okay, it's directly opposite to Total Jamia. Unaona wenye wanajua penye Kilimanjaro iko. Si kuna kwanga na hiyo petrol station. Ukitoka tu hapo kwa hiyo petrol station, unaangalia tu like una turn, like unaangalia, unaona tu imeandikwa Kitamu House. Ukiwa hapo Kitamu House unaweza uliza soja, but ni third floor, suit number 13. Ukiwa tu hapo Kilimanjaro ama Baza, ulizi tu any soja, Kitamu House iko wapi, atakudirect. Masikia. In short, ukiwa tu, either kama ya, kama uko Baza Plaza, ama Sasa Mall, Sawa Mall, like utu tu mall strenye, tuko hii side ya juu, anyone like utadirect you tu, but ni Kitamu House. Ulize tu Kitamu House iko wapi. Yeah. Even ndo tutafanya. That floor, suit number 30. Even ndo tutafanya. Yeah. People can go try. Unazaenda pia uache CV yako. Watakupiga. Juu kuna dem alikuwa ameenda kutafuta house help. Hakupata, akapigiwa aende kama cleaner. Akasema it's okay. So like they reach back to people ata kama utapata opportunity sa hizo. Okay, to me they are good people. Sio idea mbaya, sindio? Yeah. Thank you so much, Waithera. Thank you so much. We wish you the very best. Congrats. May you get that job. Ukienda hiyo interview. Amen. And thank you for the feedback. Yeah. Thank you. Nitakuwa nangoja feedback. Ukuje level niambie. Yeah, I will. All right. Thank you so much. Thank you, Pia, for what you're doing for now, us. Join with them through you. That's kuna job ulikuwa umeripost LinkedIn yao. So like I went to their page and followed them back. So like I've been getting to notifications. So kama singe kufollow, definitely singe wajua. So thank you, Pierre, for the good work. Thank you. Follow as many companies as possible. Utapata so many notifications. Never ndio utazita kwa raisi kupata kazi. Yeah. All right. Princess, uko wapi? Princess, tulikutuma veteran.
Jana ulikuja kwa live ukasema nikakutuma veteran. I wanna know veteran ilikuwa vipi. But if there's a, do you have any medics here? Mtu anasema nimetafuta kazi ya nasi, nimechoka, nimetafuta kazi ya lab, nimechoka, nimetafuta farm tech, nimechoka, maybe dental, anything medic, anybody? Na je, jaribu veteran hospital yenye kosio Kimau, anyone? Jana tulipatiwa tip, tukaambiwa veteran hospital, itwa Veteran Mission Hospital, na wako based sio Kimau. Wako na so many open opportunities na wanatafuta wafanyikazi, and their major challenge is ku maintain wafanyikazi. Okay? Hiyo ni tip tulipewa tu hapa jana kwa live. Na tukaambiwa tufike wapi? Veteran. So, kama uko hapo umefanya medic, any course, please kimbia hapo kesho. Uende na documents zako na ukipata job tuambie, si ndio? Hata kama utatuambia niambie tu, nijue so that I can also send more people to that hospital, si ndio? Yes, so try that if you're here. Pia mwenye sema nurse aid, you know, go try them out. Fika huko, tuone kama mtapata opportunity. Nangoja princess na nangoja one more lady. There's one more lady. They're supposed to give us a feedback. But anyway, ni sawa. With time, watakuja. Medical records, fika huko. Yes, go. Go ask. Now, Kemri has several open opportunities. Kuna research assistant in Migori, wawili. Kuna lab technologist, wawili, Migori. Clinical officer, Migori. Kuna driver, Migori. Assistant data team, manager team. Then kuna ICT intern. Administrative assistant, hapo ndio tunaanguka wengi. Administrative assistant, intern. Qualitative research assistant. Research assistant. Nurse counselor. Senior field officer na administrative assistant in Thika. Na pia Thika kuna senior lab analyst. Guys, hizo kazi zote za Kemri nimezituma kwa LinkedIn page yangu. Tafuta Miss Nyawira Geeks main account on LinkedIn. Nimetuma hizo jobs hapo. Please go check them out na utume CV yako. Na pia kama uko hapo unaweza fanya kazi kama clerk kwa warehouse, kuna kazi yako. Hii kampuni iko tu hapa Mombasa Road. Wanaitwa UR Home. I think if you pass by Mombasa Road, you've seen this company. They need a clerk that can work in the warehouse now. And they have 7 open opportunities. Yay! I love this one. Okay, this one I'm excited about. Eh? So wanasema, the holder will be responsible for accounting for the physical stock of goods and ensuring best practices in stock management systems to enable traceability and accurate picking and avert any stock losses and damages within and around the warehouse. Because ni rahisi. Kazi yako ni kuangalia wanauza tu furniture. Kazi yako ni kumake sure ziko tu sawa ndani ya warehouse. Zikipungua unaitisha zingine. They need 7 people, guys. They have 7 open opportunities. Warehouse, kama fanya procurement supply chain. These are very good opportunity. Pia wanasema diploma, a minimum of a diploma in warehouse management, supply chain, logistics, or any other field. Hata kama ni business admin. Guys, these are very good opportunities. If you live along Mombasa Road, Utawala, Eastlands, these are good one. Sawa. So anasema na lazima ukuwe available kuanza kazi kama kesho. So guys, kama unaweza fika hapo UR Home. Okay? UR Home. Unakwaga Mombasa Road, ukiandika tu letter U, letter R, alafu Home, H-O-M-E. Sawa, ama Helium and Sons. But huo umeandika tu hapo kwa building, UR, alafu H-O-M-E. They need 7 people. So kama unaweza fika huko kesho, please enda. At the same time, send your CV to U, letter R, home, 1, 1 inaandikwa in digit, number 1, eh? So, urhome1.hr@outlook.com. Nukta is dot, C-O-M. Alright? So, they need people in Nairobi, Kisumu, na Athi River. Nairobi,
Kisumu na Athi River. So pia kama kwa Kisumu, this is a good opportunity. Tuma CV yako. So indicate where you are. Okay. Now they need people that can start as soon as possible. Wanasema sana sana male candidates, but pia they don't mind ladies.